Huyu anasema alibeba bendera ya UDA Kisii na haja pewa kazi angekuwa hapa. Kwa hivyo rais huyu amejileta lazima tumpange. Amesema tumpange hapa tuachane na yeye. Apangwe asipangwe. Si amejileta mwenyewe. Aya sawa, ona wasiri pale, peana jina, rais atakupanga. National. Hey guys, hope you are doing fine. So, leo Rigathi Gachagua alikuwa pale Kisii County pamoja na president and his team, the top government officials. And kitu ya kushangaza na kitu ya kufurahisha kuwa kuna huyu mmoja mwenye hakuwa recognized last year. Alikuwa frambia rauda, I think alikuwa na support sana. Nikama tu ule mzee Azimio, anaitwa Okanga. So, you know, ilikuwa funny when ya huu mse alipanda stage. Kabia Riggy, you know, mimi and the recognized personnel na supporter wa UDA. And wizari ya shakwa umiwa nifurahisha, kama saa zingine ya kiongea, nikama chome kenda saa zingine. But then nimefurahia benye, you know, meshika uja maa mkono, wakaboga na ye, you know, akamuita vyu maswali kadhaa pale kwa dias, alafu akamtuma kwa minister mwenye atamfikishia kwa president. So guys, what do you think? Ni funny venye hawa say hupata job. Unakumbuka ule demo alitana na Rigathi Gachagua Ngenji venye alipata job. Unajua venye hazi na mipata job. Wengi te vendas tu. Baya? I mean, that's na nyume hazi mpaka atapata job. So hu mse, eventually atapata job. Kupata job kena nikama ni bahati. So, away from that, I pin the video here so that you can check out. Uyu anasema, alibeba bendera ya UDA Kisii na haja pewa kazi angekuwa hapa. Kwa hivyo rais huyu amejileta lazima tumpange. Amesema tumpange hapa tuachane na yeye. Apangwe asipangwe. Si amejileta mwenyewe. Aya sawa, ona wasiri pale, peana jina, rais atakupanga.